Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote ambacho kina make headline ndani na nje ya Tanzania na kusogezea karibu, alafu mambo yanakuwa safi. Au vipi bwana? Sasa Diamond Platnumz bwana, yeye kwa sasa yuko South Africa. Alafu kitu ambacho kimetufanya watu wengi tujiulize maswali na tuunganishe zile dots ambazo jana Salamu SK alikuwa anazungumza kuhusiana na ile private jet ambayo imeonekana Diamond Platnumz anakuwa akiitumia sana akiwa South Africa na akiwa katika mishemishe zake za hapa na pale katika tour zake na nini. Ingawa jana Salamu SK ametuthibitishia kwamba 80% za Diamond Platnumz kumiliki private jet tayari zishafika, zimebakia 20% tu ambayo alituhakikishia haiwezi kudhidi hata mwezi mmoja. Diamond Platnumz atakuwa ashamiliki ama ashaivuta private jet. Sasa Diamond Platnumz bwana, katika Insta story yake ameposti picha, ameposti video ambayo inamuonyesha anatua South Africa, ametoka kwenye gari yake, then anaingia kwenye private jet, yuko na Onesmo ambaye tunamfahamu ni mlinzi wake, yuko na Romy Jones ambaye ni kaka yake pia, lakini akaandika caption ambayo inaonyesha kwamba anaenda kuwasalimu na kuwatembelea watoto wake. Lakini kitu tunachojiuliza ni ile private jet, kwa sababu always inakuwa ikionekana. Je, ile ndo ile ambayo Salamu ametuthibitishia kwamba mambo yakikaa sawa Diamond Platnumz atakuwa na later Tanzania? Mimi sijui. Mimi naitwa Ajida Abdullah. Dondosha comment yako hapo chini. PLATNUMZ ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu walibobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika sana. PLATNUMZ, we are here to serve you.